السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبدا الحمد لله رب العالمين. بس اليوم نزومز على الإمام شيخ جعفر بن حسن بن عبد الغريم البزنجي، معروف هو يقول كما نزول كوبا بعد عندك ما صفة صلى الله عليه وسلم كتاب معروف نجوم البزنجي. نا ما نزول هو alizaliwa katika mji wa Madina na baba yake vile vile alikuwa mmoja katika maimamu katika misikiti ya Madina. Alikulia katika malezi ya baba yake ya kusoma Qur'ani na kusoma hadithi na mambo chungu zima, na akahafidh Qur'ani katika mikono ya baba yake. Mwanazuoni huyu alizaliwa katika mwaka 1128 هجرية. مwaka 1128 هجرية هو نمaka alozaliwa. Na vile vile katika kutafuta ilmi yake alikuenda kuongeza ilmi yake sehemu mbalimbali. Alikuenda Damascus, Iraki, Turki, Masr na sehemu mbalimbali kusoma ilmi yake na kujiongezea ilmu. Na alisoma mambo ya fiqhi, mambo kufasiri Qur'ani, mambo chungu zima ambayo mwanazuoni huyu alifanya. Na yeye alikubaliana na wanazuoni wote hawa maimamu wane, Imam Shafi, Imam Halik, Imam Malik, wote hawa alikubaliana nao, na akawa yeye mmoja katika imamu kubwa ambao wa Imam Shafi na kitwa mufti wa Imam Shafi. Huyu Sheikh Jafar al-Bazanji baada ya elimu yake kubwa kuipata hii, vile vile akawa Madina, akawa ni imamu katika masjid Rasul SAW, msikiti wa Mtume Muhammad SAW. Alikuwa ni imamu ya kusalisha, na watu wengi walifaidika kwa elimu yake. Na alikuwa mtunzi vile vile wa vitabu, aliandika vitabu vingi sana. Aliandika vitabu vile vile vya dini, vya translation, mambo chungu zima Qurani, mambo ya fiqhi, vitabu aina chungu zima, na watu sehemu mbalimbali walikuwa wakienda wakimfuata kusoma kwake mwanazuoni huyu. Na katika kazi yake aliyoifanya kutunga kitabu hichi maarufu kinaitwa Barzanji, ambacho kina sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusifiwa tu baada ya kufa kwake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifiwa vile vile alipokuwa yuhai. Mmoja katika masahaba Hassan bin Thabit, huyo alikuwa mmoja kwa sahaba sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mshairi. Mara moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nataka Rasul sallallahu alaihi wasallam kusoma mashairi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukataza, hakumwambia usifanye hivyo, akamwambia soma mbele masahaba wenzake. Akamwambia Rasulullah, umeumbwa uzuri ambao uzuri huu hata jicho langu hajaona. Umeumbwa uzuri hata jicho langu uzuri huo haujaona. Na uzuri ulioumbwa Rasulullah, namna ulivyoumbwa, kama wewe umwambie Allah subhanahu wa ta'ala, macho yangu fanya hivi, pua yangu fanya hivi, rangi yangu fanya hivi, urefu wangu fanya hivi, nywele zangu zifanya hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabasam mbele ya kachama. Na Hassan bin Thabit anzi kumalizia mashairi, anasema hakuna mwanamke aliozaa mtoto mzuri mpaka dunia itakwisha kama wewe sallallahu alaihi wasallam. Haya mashairi ya Hassan bin Thabit anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kasifiwa alipokuwa yuhai mwenyewe. Sayyidina Jibril mara moja alisalama, aliteremka mwezi wa 15 mwezi unang'ara usiku, akamtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, uso wako unapendeza kuliko unavyopendeza huu mwezi leo tarehe 15. Tazama Sayyidina Jibril alisalama na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kasifiwa alipokuwa yuhai, na visa viko chungu zima akimsifu masahaba. Inakuja hata katika vita, katika vita Sayyidina Ali karamallahu anhu anasema tukiwa tunapata udhaifu, tukahisi hofu katika vita, nguvu zimevunjika, basi utafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukauona uso wake tu basi, na tukiona uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunapata nguvu mpya. Sawa, sasa hivi ndio nilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kasifiwa alipokuwa yuhai, na wamekuja masahaba vile vile wakamsifu chungu zima baada ya kufa kwake, mashairi wao wamekuja. Lakini Jafar al-Bazanji, hii maarufu kitabu hichi ambacho kinasomwa dunia nzima. Hapa mimi sikishajishi kwamba mtu akubali asikize somo Maulidi, nafahamu, wala sikatazi, lakini si kitu kibaya ambacho kufanywa cha kuandikwa kusifiwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi katika sifa zake Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na vile vile si zuri, si jambo zuri sana kwa kashifu wanazuoni wakubwa kubwa kama Jafri Bazanji, wanazuoni kubwa sana kama huyo. Anakuja Omar bin Azizi anasema kwamba jaribu mtu inapowezekana usome dini au usomeshe mtoto wako amwanazuoni, kama haiwezekani basi awe mmoja katika wenye kukaa akawasikiliza wanazuoni, nafahamu. Na vile vile kama haiwezekani basi uwe mmoja katika wenye kuwapenda wanazuoni, nafahamu. Na kama haiwezekani vile vile basi usije ukaingia kuwachukia wanazuoni. Wanazuoni ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wao ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa unaona kosa lolote basi mtu mwite pembeni, unafahamu, uzungumze naye lakini si kumkashifu. Kumkashifu katika maandishi, katika mitandao haijuzu kabisa. Wanazuoni Allah subhanahu wa ta'ala kawapa high ranks kubwa sana ilmu walikuwa nazo, kwa hivyo wastahiwe wanazuoni kama huyu alikuwa mzungu kubwa sana. Sasa chewe ni imamu katika masjid Rasul sallallahu alaihi wasallam akisalisha, si mtu wa kawaida. Na vile vile damu nyama za wanazuoni wanasema zina sumu, haifai kwa kejeli wanazuoni, hata kumuona mwanazuoni ukamkejeli kwa nyuso zako. Wewe na mwenzako mnakunyezana, huyo anakuja, tazama namna alivyo, kumkashifu haifai kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anakuona. Na wangapi na wangapi watu wameharibikiwa maisha yao kwa kuwatukana wanazuoni, kwa kuwakebehi wanazuoni. Haifai kabisa, hajuzu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu wakati tuko nao, fitna kubwa sana imekuja, tutahadhari sana. Hadi mpaka watu wanakosoa masahaba. Masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ukimwona mtu wewe anamchukia sahaba, ujue asili yake mtu huyo anamchukia mimi. Na ukimwona mtu anampenda sahaba, ujue asili yake mtu huyo ananipenda mimi. Sasa tazama haya maneno makubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutahadhari sana. Mtume anakuja tena anasema sallallahu alaihi wasallam anasema alikuwa akiweka usia kuhusu masahaba zake, mtu asiwachezee masahaba zake. Anasema laiti jabal Uhud lote lile kilikuwa limeumbwa kwa dhahabu, lote lile jabal Uhud kwa dhahabu, basi halina thamani mbele ya sahaba wake mmoja. Kwa hivyo tutahadhar sana na masahaba, tutahadhar sana na wanazuoni. Hawa ni walitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wamefanya makosa, wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahukumu. Si wewe sasa hivi unahukumu, unakaa unahukumu masahaba sasa hivi. Watu wanahukumu masahaba sasa hivi. Watu wa miaka 1400. Wewe unajua vipi wame sacrifice wale mpaka dini kasimama? Mimi na wewe tupo tunasali tu, ndio tunafanya hivi, tunatoa sadaka na vinini. Lakini wao waliwafanya, zama tarehe za masahaba vipi walikuwa? Wame sacrifice mali zao, kila kitu kwa sababu ya kunusuru dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zama Ansari wamefika Muhajirini Madina, anafika mtu anamwacha mke wake moja, Ansari anamwacha Muhajirini, chagua mmoja kati yao umuoe. Zama. Hizi ni sifa za kwa masahaba, hakuna watu kama wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema karne iliyokuwa best duniani, mpaka dunia itakwisha, ilikuwa ni karne yake. Kwa hivyo ile karne yake na watu wake ndio ilikuwa katika watu walikuwa best waliomfuata yeye masahaba. Nafahamu watu walikuwa ndio watu bora wale waliomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtu usitie mdomo wake kwa watu wanazuoni kama hawa kubwa kubwa, wamefanya kazi kubwa sana, unafahamu, wamesomesha watu, wamenufaika watu, wameitangaza dini sehemu mbalimbali za ulimwengu. Masahaba wengine wamekufa mbali na Maka na Madina kwa sababu ya dini. Basi Saad bin Waqas kafia wapi? China, katika mji wa Kansu. China kenda kufanya nini kule? Alikwenda kule kwa sababu nakutembea au nini? Kwenda kwa sababu ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwa hivyo mifano iko mingi chungu nzima ya masahaba, unafahamu, walifanya kazi, matabiini walifanya kazi, wakuja mpaka wanazuoni kubwa kubwa hawa. Kwa hivyo sio kudharauliwa, ni watu wa kwa heshima. Ikiwa mtu unaona kafanya makosa, bora nyamaza kimya, muombe dua, sikutangaziana aibu zikatangazwa kila pahala, haijuzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukran wa jazakallahu khair, asante.